akasema yule jamaa ndo alikuwa mzembe. Yaani alipewa tenda, akatekate miti yote. Eh, hapa kuli yani tulivyokuja hapa tungebidi tukute kama kiwanja cha mpira. Sasa mtu mwenyewe alopateta yuko tu rujuruju, mimi nikasema sasa hapa baba wewe nipe tu mimi hela. Nikate miti yote ni bebe mwenyewe. Kwa sababu hawezi ukamlipa mtu afu afanye kazi. Hivyo anajikuta na mzigo gani? Yaani yeye mwangalia hii miti ilivyokuwa membamba hivi mimi shindo kuibeba. Eh, ona. Ona ilivyo. Wewe kwa afya gani unayo ndugu yangu wewe mpaka ubebe miti yote hii wewe peke yako? Angalia. Zaidi ya 100 hii yote. Haifiki 100 hiyo. Kwa mti mmoja na ubebe unabeba mingapi kwa hapo unaikamilisha? Yaani hata nikifunga mitano mitano hapa lazima kuwe safi. Pitisha landa hapo kunakuwa safi. Na sifanye na mtu mwenye. Bangi mbaya. Hapo wewe ni bangi ndio tunakutuma kwamba unaweza kufanya yote. Wewe nikutemia unanidharau bwana. Wewe mwenyewe hata ndoo ya maji huwezi kubeba. Sawa bwana. Tusidharauliane. Mimi mtoto wako. Hizo ndo sizo nisizozitaka hizo dharau zenu. Nani kakuza? Mimi na wewe nani kaanza kumdharau? Wewe pia unanidharau. Hivi mimi nisibebe ndoo ya maji mimi? Kabisa mimi ukiniangalia mimi mwanamke ndoo ya maji inishinde. Yaani mimi hapa ninaoza kubeba hii wewe na kunyanyua tena kukuonesha na nguvu. Nakushikia kwenye miguu na beba hivi. Paka juu. Hizo dharau. Dharau mimi sipendi bwana. Hizo dharau, wewe unibebe mimi. Yaani wewe kabisa unibebe mimi. Sasa ubishi kwa. Hizo dharau. Mtu upo umesimama na mimi nipo ambaye ndo naisema naweza kukubeba. Twende kwa vitendo. Twende kwa vitendo. Ah, nibebe. Ah, wewe upo serious? Nipo serious. Wewe. Ngoja. Bwana. Ah, upo serious? Sasa kuna usimshike hivyo sasa hivi unishika sasa hivi kubeba. Ah, ngoja kwanza. Wewe upo serious unaninua? Ndio nipo serious. Ah, ninyanyue. Ah, wewe unaniumiza hivi bwana unaniumiza. Ninyanyue. Ngoja, ninyanyue. Unaniumiza lakini hivi una matatizo gani? Ninyanyue. Mbona umeshinda? Sijashindwa ila ndo nalibaki kwanza mpaka nishindwe. Acha dharau wewe. Basi kama wewe una nguvu tuje tukate wote miti. Aka, kata mwenye unajua una nguvu. Mm.